initiative. From my village. The subsidized one. So we are training farmers on how to take care of this. Thank you. The beast of burden. Yes. Poor thing. What are these ones? In the mambo ya picketing. Natengeneza tena mabuta ya skin disease kutoka kwa wax. Rangi ya fiyato tena natengeneza kutoka kwa wax. Sabuni pia ya kuoka natengeneza kwa wax. Mimi nafanya kazi na shirika la Kenya Rice Producers Association. Na kazi yetu ni kufunza wakulima Kenya mzima. Sisi kama chama ya Kenya Rice Producers Association tumeshikana na Safaricom. Kama una pesa na wazazi kama mimi wale tuko hapa, saa zingine ukienda kurudi watoto shule una pesa, ama ukitaka kununulia kuku chakula una pesa, ama ng'ombe, si pesa ni kutafuta tunatafuta. Na saa zingine unakuta hauna pesa na kuku ni lazima akule chakula, si ndio? Unaingia kwa Digifarm unakopa bila stress. Saa hii tunapeana loan ya kutoka 5,000 kuendelea mpaka 20,000. Unanunua mbegu, unapanda, unagojea, unavuna, unauza, unatulipa ukiuza. Sawa sawa. Kwa hivyo tumekuja kuwaletea suluhisho ya mwisho. Tunataka zile bidhaa zote mtaproduce kutoka Bomet tuwatafutie wanunuzi wenye watazinunua kwa bei nafuu. Tutaanza kuona zile value chains, kama ni kuku, kama ni majani, kama ni mahindi, kila kitu mnafanya hapa, tuwasaidie tuone venye tutatafuta wanunuzi, hata kama watatoka nje, tukuje tunoe hizo vitu kwa bei nafuu. So far, Bomet is the best performing county, and that's why I'm proud to come to this county today. We are not coming to stop Agribusiness from operating. Tutapanda na zile agrobase coexisting today. The only thing tunawahakikishia ni any Digifarm branded shop haitauzwa bidhaa yenye ni mbaya. Tutauza ile bidhaa nzuri na ile ni ile hakikisho letu. And we're looking forward to have hundreds and hundreds of thousands of farmers in Bomet. My prayer is maybe next year tukirudi, tuite wakulima wachache, wakuja watupatie ushuhuda ile kitu wamepata kutoka Digifarm. I want to thank you because you are really doing the things that I promised these people that I was interested in. Agriculture, nilisema, ndio number one priority kwa manifesto yangu. Sasa mukikuja hapa na mafunzo, na technology, na Digifarm, you are doing exactly the things that I told the electorate that I was going to focus on. Keep coming back to Bomet. This is a new Bomet. This is a peaceful Bomet. This is a Bomet of hard-working people.